Wacha kwanza nikae chini, hiyo kwanza mimi utanisamehea. Sitasema. Oh, ukae chini ujue ni nani tuko naye hapa. Ni mgani eh? Sijui ni mgani. Ujui ni mgani? Aya, boy child, sema tu jina ya mwenyewe una date. Sijui ni mgani. Yes, vipi watu wangu wa power. Again is a boy, the Pluto, ndani ya The Pluto Show. Na bado tuko ndani ya Jomo Kenyatta University. As we sanitize our minds, kujua which university tutakuwa tunaenda pale hivyo next. Eh? Alafu kumbuka watu wangu, don't miss any episode of Loyalty Test. Manake, kama umekosa bundles, eh? Like you can buy airtime kutoka kwa lipa na mpesa yako. But now this time, eh? Use pay bill 783783. Alafu account number, uweke number yenye unataka kubaya airtime. It can be Airtel, it can be Telkom, and it can be Safaricom. And the good thing of using this pay bill, 783783, is that you can be able, ama you are in a chance to fuliza airtime. So, yes, unaitwa nani? Naitwa Skola. Skola, Skola uko na miaka ngapi? 19. 19 years, eh? Skola, when which year? First year. Kwa hivyo, umekuja juzi, eh? Yeah. So, kutoka utan legal, uko na mwaka moja, since you turned legal, eh? Yes. Ukajua hizi vitu? Mm. Ukaanza kutembelea boy child kwa bed sita? Yeah. Boy child, saizi ya kwa wapi? Ako job. Oh, yeah, hasomi. Mm, nasha maliza. Ako na miaka ngapi? Jesus Christ, 21. 25, 26. Hey, 26. Hey. Eh? Nga fine, nga fine age. Eh? Nga boy child, nga kula fine. Eh, mali fine. Legit business. Legit. Eh? Nga mwaya. Adi nga mwaya, adi mawazo. Sasa, wewe unafanya kazi gani? Horticulture and food security. Oh, horticulture and food security, eh? Na sasa mumiachana na kitu miaka 6-7. Mm. Na huyo boy child, eh? Saizi yako wapi? Ako job. Job wapi? Mm. Tau. Saizi tukimkola atachukua simu kama ako job. Niko sure atachukua. Anachukuanga, eh? Haya, nipatiwe simu iko na air time. Yes, tuone nga fine boy. Eh? Nga kuwa na mali legit. Haya, kuja hivi kidogo. Ndo tupishe gari pite. Haya, 07, yake namba yake hapa. Yes, tusonge tu hapa mbele tena. Ati umesema unafanya horticulture? Yeah. Haya. Ati anaitwa nani? Ken. Na wewe unaitwa nani? Skola. So hii ni harusi ya Skola and Ken. Mnataka kupata watoto wangapi? Wenye God ataleta. So hii relationship yenu mnaona ikienda wapi? Inaenda pa. Faa ni wapi? Marriage. Hapo mpata watoto? Eh? Unataka kuwa na miaka ngapi? Yeye kuna 26 saa hizi. 20. Niweke password hapa, macha. 22. Eh, unataka kuwa na 22? 23. Hey! Hey! Nga fine age. Aya, so ni yeah, so anaitwa Ken, eh? Na wewe umesema unaitwa Skola, eh? Yes. Yes. Hello, Mr. Ken. Yes, jambo vipi Mr. Ken, eh? Mzuri sana. Unaendeleaje baba? Sina neno, niko salama kabisa. Yes, sasa unaongea na afande kutoka upande wa Kasarani Police Station, eh? Yes. Na tumeshika tumekamata manzi yako, anasema ni demu yako. Sasa tukamwambia apigie mtu. Eh. Akapatiana hii namba. Gani huyo? Ati bro, unauliza mgani huyo? Ni demu yako bro, anasema wewe ndiye anaweza call wazazi, anaweza pigia wewe tu simu. Amekamatwa hapo Kasarani? Tuko hapa Kasarani, unaongea na afande hapa mwenye konjuti. Okay. Umeshikiwa makosa gani sasa? Ndivyo walipatwa mahali kwa nini? Wamepatwa mahali wakifanya sherehe mchana. Okay. Wakiwa wame nini COVID rules, eh? Wakua ameenda against COVID rules. Eh.
sijui sasa niseme aje. Na sasa amesema wewe ndiye tu anaweza pigia. Eh. Ati unauliza ni mgani? Eh, ni mgani huyo sasa? Kwani bro ziko na manzi moja, anasema ni manzi yako. Sasa tukasema before tutupe ndani ya cell. Eh. Sasa tukupigie simu. Ah, bana bana. Eh? Ah, bana. Kwa nini bro? Sasa si amesema tukupigie simu. Bana bana. Eh? Huyo. Ah. Huyo ninaanza kushangani. Kwa hivyo una manzi bro. Kwa hivyo huyu ni kimutu tu hivi anakuzingizia wewe ni boy wake. Sitaki kusema yeye anastahili kusema hapana. Eh, jumbi sioni mtu kama anaweza kuwa mwenye simuoni akiwa Kasarani. Umuoni akiwa Kasarani. Kwa nini wewe manzi yako kwa wapi? Hapa na simuoni akiwa Kasarani. Kwani manzi yako kwa wapi bro? Ah, kwa mbali sana, simuoni akiwa Kasarani. Mbali wapi? Eh? Mbali wapi kwa sababu hata si kwenye tumewashikia. Nasikia hapa hivyo hizo area za Roysambu wakiwa na some other people. Wakipiga sherehe hivi na wameavoid COVID. Sasa kuwaleta huyu, wengine wamepigia wazazi huyu akasema anapigia boyfriend. Sasa unasemaje? Aya, sasa. Labda wewe uniambie. Kwani okay, kuna majina imeandikwa hapa. Kwani jina ya your girlfriend ni gani? Baba. Ati? Hiyo sasa information naweza hilo kuanza kupeana information kama hiyo. Ah, tuko na demu yako hapa bro, eh? Na nataka nafanya kitu inaitwa loyalty test. Nataka kujua kama unampenda. Sasa nataka useme jina yake. Bro, sema hadi afane Kasarani. Bro, this is a prank. Mimi naitwa Robert, eh? Na tuko na manzi yako hapa sana na anakupenda. Okay. Na anataka useme jina yake ndio jina yako peke yake hii Kanairo. Baba. Acha kuniweka kwa majaribio. Bro, sijakuweka kwa majaribio. Si ni amenipea namba yako. Kwani namba yako ningetoa wapi? Ndio nimeanza kushangaa sana. Na anasema anakupenda bro, anaona mkipata watoto wengi in future. Najua kuna mamburio wangu hapo walikuwa na try kumkatia. Yeye akasema ako na mtu ndo tukakupigia. Okay. Sasa anataka kukonfirmia maboy child ako na mtu anampenda, sio anataka tu useme jina yake. Hapana. Ha? Wacha nichukue. Nichukue the TV. Unakaa na demu yako live. Ndio, acha nichukue the TV. Atachukua nini? The TV, acha tu ninyamaze hapo. Hapana bro, manzee tuko na demu yako hapa na after umesema jina yake nampatia simu muongee. Ah, mpatie kwanza niongee na yeye. Siwezi mpatia kama hujasema jina. Sitakushajua ni nani. Ai. Kwani una wangapi? Ai, hiyo swali pia sasa. Kwani ni ngumu kusema demu yako? Hapana, ni vile bado sitaki kuanza kuongea hapo kitu kinaweza niweka kwa shida. Nini nakuweka kwa shida? Kwani uko na wangapi bro? Si ni kamoja tu. Bro. Anataka kuongea na wewe lakini anaongea na wewe once umesema jina yake saa hizi tu bro. Hapana. Kwa hivyo una confirm hauna mmoja? Acha ikuwe hivyo. Uko na wangapi? Acha ikuwe hivyo. Yaani haupendi manzi yako? Haupendi manzi yako? Hiyo swali ni ngumu. Wa. Hiyo swali ni ngumu, humpendi? Hiyo swali ni ngumu. Yeah, lakini uko na manzi bro. Hiyo swali ni ngumu, nijajue ni gani tunaongelea hapa. Mimi nakwambia naitwa Robert, eh? Ama in short nikwambia naitwa The Pluto. Nafanya kitu inaitwa loyalty test. Atile? Loyalty test, eh? Uh-huh. It's ni kipindi ko aired, eh? Okay. Iko aired live, eh? Iko aired live wapi, kwa TV ama radio? On YouTube, eh? Oh, YouTube. Yeah, ndio maana sasa tuko na demu yako hapa. Najua nakupenda bro, eh? It is... Nicha
channel gani zaidi kwa mko live? Tuko live. Sasa ndio maana manze utamwaibisha usiposema jina yake bro. Ni channel gani hiyo kwanza niingie saa hii? Inaitwa The Pluto Show. Aya, sawa, acha kwanza nikae chini. Acha kwanza nikae chini. Hiyo kwanza mimi utanisamehea. Sitasema. Oh, ukae chini ujue ni nani tuko naye hapa. Ni mgani eh? Sijui ni mgani. Ujui ni mgani. Aya, boy child, sema tu jina ya mwenye wewe una date. Sijui ni mgani. Eh, wewe kwani uko na wangapi? Eh? Kwani uko na wangapi? Juju ni mgani? Hata sina. Hauna dem? Sina. Wa bro. Sasa uje umekaa na demu yako live on camera na sasa nampatia simu. Ongea na yeye. Wa? Hello. Mambo. Nani wewe unaniega kwa majaribio hivi? Bro, acha kusema majaribio na umekaa na demu yako bana. Naomba msamaha kwa jamaa amemjua. Umemjua? Tunaongea na nani saa hizi? Hello. Sasa huyo demu mwenye umesikia sauti yake ni nani? Hai, mimi hata nasikia mkio kwa upepo, siwasikii poa. Bro, anajaribu kutafutilia hiyo sauti ajue ni ya demu gani watu wangu. Bado hajajua hata sauti ni ya nani. Bro. Yaani uko na wengi hadi Acha kwanza ni malizie kitu nafanya. Kitu gani bro? Usiseme jini ya demu yako. Umesema hauna, sio? Acha basi nipe mabocha alionyo wako hapa ruhusa, wanaweza continue kukatia huyu demu. Haya. Manake ako single. Haya. Haya. Wow, watu wangu. Ngoza, umesema umedate for how long? Almost 1 year. Almost 1 year, boy child ngakula mali fresh. Ngakula mali fine, eh? Na hamtambui. Hata sauti hajaitambua, anajaribu kujua ni ya nani. Hata sauti ngasijua. Ndio aseme ni ya nani. Shindo ana sauti. Watu wangu, if you can see me, na wewe ni boy child, hapa kuna mali. Declared single by the Lambistic Gang. Aya, General, kuja declare her single. Declare her official single. With the powers that has been given to me by the Lambistic Gang, I declare this ready as single. She's now single. Na kama unamtaka uko hapo maze, mchukue. Kuja confirm. Confirm she's declared single. Hey, she's declared single, boy. Unajiita aje pale Instagram? Scholar Shakirago. Eh, scholar? Scholar Shakirago. Scholar Shakirago. Ingieni hapo DM, eh? DM ijae. Maono yako ni gani? Amekukana. Relationship wani ya maono yako ni gani? No moving back. No just... You join Lambistic. Lambisi. Wewe umejoin Lambisi gang kitambo bro. Nice. Alafu watu wangu, as we add another single person to our team. Tunataka kuandalia event moja hatari noma sana, eh? Moto ya wale watu wenye ni single. Hiyo event you do not come when if you have a person. Hiyo event ya watu Lambistic, watu single peke yake. Na we are going to communicate the date soon. Lakini the venue might be Destiny Gardens, but bado hatuja confirm all the details. Once tume confirm detail, if you think you can attend, Destiny Gardens iko pande ya Ruiru. Nataka kwanza kuona hapo hivyo kwa comment section, uniambie utate. Kwanza nichukue statistics, eh, before tuanze ku make officially the posters. Thank you very much. Piga loudspeaker. Niko Roy Sambu. Ni wewe yake umefanya nipigie simu mrefu hivyo? Na nani? Na huo jamaa alikuwa anajifanya afande, sijui afande mgani, Robert. Sijui mimi. Baby, mtu afanyagi hivyo. Unanieta aje kwa kitu gani? Mtani wewe yake hiyo si poa. Gee, unaongelelea nini? Okay, sawa. Acha nitakwambia tukipatana. Ni sawa. Anataka kupigia mwingine.